Sisi watu wa pwani tumeamua kutoka Lamu, Tana River, Kilifi, Taita Taveta, Kwale na Mombasa, tutasimama 100% na baba. Sasa nyinyi, nataka kuwauliza swali moja. Nyinyi ni watu wa baba kweli? Tarehe 9 mwezi wa 8 wewe utoke na familia yako na bibi yako na jirani yako, muhakikisha kila kura ipigwe siku hiyo. Tuko pamoja? Hebu nione mkono wa baba hapa. Asanteni, mbarikiwe. Haya, sasa nataka kutambua tu hapa, weke mkono juu, chairman wa ODM, chairman wa nguvu, anaitwa Makabe.